Hamjambo kina dada wenzangu, popote pale mnapotazamia. Bishop Allan Kyuna na Reverend Kathy Kyuna wanawaalika nyote katika mkusanyiko mkuu wa kina dada hari maarufu kama Daughters of Zion Convention mwaka 2017. Itaanza tarehe 29 mwezi Agosti hadi tarehe 3 mwezi Septemba mwaka 2017. Usikose, na watakao hudumu ni kama vile msanii maarufu kote dunia nzima Donny McLarkin, na vile vile Kevin Muley wa Mosound, na pia kunao wengine wengi ambao utaweza kuwapata siku ile na hata wengine kuwajua katika filamu tofauti tofauti za asubuhi, za mchana, za jioni. Usikose, itakuwa ni Ijumaa ijayo. Twende Diozi.